Chifu huyu akimwagilia mafuta ili kuteketeza maboksi haya ya kamari ambayo inadaiwa kuharibu na kuwapotosha vijana na watoto hasa msimu huu wa likizo. Akizungumza na wanahabari, kamishna wa kaunti ya Machakos BS Ramaina amesema kuwa ataendelea na vita hivi dhidi ya biashara hii haramu, na ametoa onyo kwenye biashara kuwa ataendelea kuwashika na kuchoma mashine wanazozitumia. Kwa kuwa ule anaendelea kuunda, endelea kuunda, na sisi tukishika tunachoma. So kila wakati tukipata tutachoma. Tunaendelea na hivi vita katika kila sehemu ya hii kaunti. So nataka kutoa onyo kwa wale ambao wanaendelea na hii biashara haramu, tutaendelea kuwashika na tutapeleka kotini. Tukishika machine tunachoma. Amezidi kusema kuwa kaunti ya Machakos ndiyo inaongoza kwa mchezo huu haramu, na amewasi vijana kutoshiriki mchezo huo, huku akisisitiza usalama utakuwa wa hali ya juu hasa msimu huu wa Christmas unapowadia. Ningeomba kaunti zingine waendelee na jambo hili mpaka tumalize hizi machines katika kaunti yetu, ambayo imekuwa ni muda siku kati ya watoto wetu wakati huu shule zimefungwa. Hawezi kusoma, hawezi fanya kazi ya maana, wanashinda kwa hizi machines wakifanya patapotea. So tunatoa onyo kwa watoto wetu pia wasijihusishe, na mtu akipata habari yoyote kuhusiana na hizi machines, wajue bado zimepigwa marufuku na tutazishika. Winnie Maganga, TV 47.